Ndio kusema kuwa hata wanyama pori wetu ni ndugu na ni majirani. Kuna wale wanyama pori wanani wale? Wanakuja kupata mimba Kenya, wanazalia Tanzania. Ingekuwa wanyama wana uraia, wangekuwa raia wa wapi? Wakitoka Serengeti wanaingia Masai Mara, kwa hiyo ni pale pale. Lakini siku hizi hata tausi wetu walioko Ikulu Tanzania wana ndugu zao Ikulu ya Nairobi. Kwa hiyo nikusema kwamba kama tausi na wanyama wana undugu, sisi wanadamu tunatendana wapi? Hatuna pa kutengana.